sana. Zabe. Poa sana, mambo? Niko tu poa labda. Niko poa tu, umeshindaje? Nimeshinda poa. Hata tumekuwa na pasta hapa kwa nyumba. Umeleta pasta? Yeah, amekuja hapa ni mzuri anaomba. Ah. Kwa nini uko na shida gani kwanza ndio ukaleta pasta in fact? Sasa nilikuwa kwa uinjilist. Oh, andako ndo mtembele kwa kanisa yake eti. Si ndio? Sio utaenda. Ai, mbona nisiende? Kani pasta wa ukweli ama ni mzuri? Maombi ni kitu important. Mm. Alafu sasa? Niko poa tu. Nimetulia tu hapa nisina wewe cha kufanya. Mm. Niko nangoja mtu anakuja nataka kitu nikula lakini sioni. Eh, unataka kitu mtu akuletee ukule. Eh, hey, lakini nani mwanaume? Na hii ni town. Sasa tunakutulia chini unjua na rafiki anaweza kuja. Rafiki. Mm. Ule wa jana mwenye alikuwa anashinda akinisumbua. Sasa sisi nilikwambia si mimi simjui. Sawa. Wewe umjui? Sina kadada simjui. Ngoja atakuja tu siku nyingine tu ndawapata ama atanipata na wewe ama mimi niwapate. Sijui utaruka, sijui utatamani shimo iko hapo ingie ndani. Shandeli unajua mimi na kwanga tu peke yangu hivi. Sina mtu mwingine kutembea naye. Mm. Sasa ukinipata nimetoka pengine nimeenda pale wakinyoze kunyoa ama kuwekana kasaiba pale chini nimetulia pale. Sina kitu mtu mwingine niko karibu naye. Pengine wewe ukuje unitembelee. Na mbona utaki kuja kunitembelea? Sasa nikwambia mimi siwezi kuja huko. Kwa nini? Ah, siwezi kuja. Sasa nikataza tu. Sina fuo ndio juu kwa sister yako. Pengine andakuja siku moja. Sawa, na sasa pasta anasemaje? Pasta alikuja hapa. Akawa kwanza akasema hapa kwa nyumba kuna vitu, kuna maneno maneno hivi hivi. Lakini akaomba akasema itaisha. Maneno tena. Maneno ka gani? Kama kuna watu damu uko uko tumeshika shika hapa. Mm. Mm. Uko sio ni damu yako. Sasa si first anasema hiyo. Kuna watu madhabu uko inafaa tungolewe. Na wewe unaombanga kwanza. Eh. Wewe unaomba. Eh, naomba. Unyo damu yako hata upasta akiomba, wewe na inafaa uko unaomba pia. So, muombe pasta ikinini na pia wewe nao unafaa nini? Unaomba. Sister, Shandela. Mm. Mbona una doubt at sijui kuomba? Wewe je mimi nako doubt sana wewe. Ai, najua kuomba. Kabisa. Najua kuomba kabisa. Hebu omba nisikie na mimi ni maybe utafanya nifuate hiyo pasta yako. Sasa niruhusu basi niimba kwa wimbo kamoja ndio ni. Imba, imba. Kwa mchele mchele supu na nyama ni tamu. Kwa mchele mchele supu na nyama ni tamu. Samaki za mama tieno niza chabu. Samaki za mama tieno niza chabu. Naweza kula leo, kula kesho, kula juzi pande pande na maji ya moto. Kano naweza baba. Sonona, misi ni hatari. Hei. Hata kungoa mapepo naweza. Unaweza kungoa mapepo? Eh. Yeah. Twende kasi. Aya. Twende nalo. Ee papa, la tunafosa patineta. Ee. La u la u. La u la u. Ee papa, la tunafosa in the presence. Mekatinali, mekatinali, mekatinali. Ee. Shamba la polisi mama. Unataka nikonga? Ee papa. Tunakanusha madai yao. Tunakanusha madai yao. Wale watu ambao walisema koma mimi sasa na mbele na kanusha madai yao. Ee papa. Shamba la polisi mama mama. Ee, nani aje sasa? We. Hey. Niko mimi ni hatari. Kwani ni mbona wewe ni hatari? Na kuinamishia bro. Sasa na hiyo pasta, hiyo pasta ngo nampenda sana. Sasa? Eh? Unaweza kwa mwalika hata na mimi ni muone maybe naweza kwa chachi yake. Yeah. Lakini hata kabla ya hivyo, unajipi mimi niko na pasta wangu. Tuko na pasta yako? Eh. Mbona siku hiyo tujoin huyu wangu tuko wote pamoja? Mimi na huyu wangu siwezi muacha. Unaona? Eh. Sawa tu. Wewe enda kwa kanisa yako na pasta yako, but nitakuwa nakuja kuwatembelea na nyinyi mnakuja wapi? Kututembelea, si ndio? Yeah. Hivyo ndo kunaendanga, sio? Eh. Haya. Sawa shande. Mhm. Mm. Kwa toka kwa kulisi ni moto. Wewe nataka kuenda captain lakini huyo pasta wako anaweza patikana sahi kweli? Eh, yeah, anaweza patikana kama yuko service. So unaweza mtafuta alafu hata niombe ndo niende. Sawa, acha nimpigie simu nione kama atapatikana. Sawa. Ala mtumishi. Eh? Nataka kuja hapa kwangu, dadangu anataka kukuona.
Sasa. Hiyo ni kwambia shambeli ndako kona. Sawa sawa. Amen. Amesema anakuja tu sasa hivi. Hata alikuwa anamkutana hapo juu anakuja sasa hivi. Oh, sasa ni mngoje. Sawa. Karibu. Pastor wangu anaomba. Hawati kuomba bado anaona. Eh, ni nabii hatari sana. Anaona kabisa? Kabisa. Kila kitu. Ai, mtumishi wa Mungu. Amina. Amen. Karibu sana mtumishi. Amina. Oh, amenitendea. Amenitendea. Yesu. Emanueli, amenitendea. Oh, Yesu. Emanueli, amenitendea. Oh, amenitendea. Amenitendea. Tuombe ndugu yangu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo naja mbele zako nikisema ni asante. Asante. Asante Baba umeniongoza nimefika katika nyumba ya mtumishi wako. Ninasema asante Baba umeweza kunipa nguvu. Yes. Baba nimetembea mguu mmoja, mguu mbili, mguu ya tatu. Yes. Nimefika katika nyumba ya mtumishi wako. Yes. Naona Baba ako na mgeni ambaye anajua dada yake. Yes. Yesu wangu naomba uweze kuwasaidia. Yes. Baba ibada ya siku leo nyumba katika nyumba hii. Yes. Naiweka mikononi mwako. Yes. Ninafunga mapepo. Ninafunga hayo mapepo. Baba ndio shinda. Kwa jina la Yesu. Shinda. Kwa jina la Yesu. Shinda. Ninayafunga. Kwa jina la Yesu. Shinda. Mimi nikupigia simu. Kuna mtu anataka maombi yako pia. Unataka nimempea ka ushuhuda kidogo akasema yuko sawa. Yes. Huyu hapa ni dadangu anaitwa dadangu Chantel. Oh. Yaani nilikuja nikamwambia kuna maombi. Nice to meet you, Sister Chantel. Likewise, Pastor. Okay, thank you. Hata amesikia maombi. Ndio. Mimi nikamguzia kidogo kwa maombi. Akasema iko there. Yes, yes. Sasa akasema nikupigie simu hata anataka maombi. Kazi ya Mungu inatendeka. Maana Mungu anasema endeni katika dunia na mtafute wafuasi na muunganike pamoja muweze kuniabudu. Amen. Ndio. Mm. Sasa ndugu yangu, nimefika. Ah, dada, mimi kwa majina yangu kama hujanijua, naitwa mtumishi Bwana 10K. Ah. Yes. Yaani Pastor Pesa. Ndio, Pastor 10K. Ndio. Unajua Mungu akikuita, akikupea hata jina gani hiyo, unakubaliana nayo unafanya kazi ya Mungu, si ndio? Sasa venye nimeingia hapa ndani, nimeona kitamba, yani Mungu amenionyesha, Roho Mungu amenionyesha nikiwa nikiomba, amenionyesha. Amenionyesha makuu. Mambo makuu katika maisha yenu. Amen. Yes. Amenionyesha kwa kwenu venye kuko. Amenionyesha babako si alioa wanawake wawili. Exactly. Unamwongea. Sasa wakati alipo huyo bibi yake, bibi namba 2 alipokuja, alikuja na vinyago kutoka kwao. Ndio. Ndio maana unaona maisha yako inasumbukana siku baada ya nyingine, siku baada ya nyingine. Ndio. Akafunga maisha yako, akakufunga ukienda usiwahi rudi hata nyumbani kwenu. Ndio usifikirie ni wewe ndio unamwangi kwenda nyumbani. Wamekufunga na huyo mwanamke. Ndio. Sasa hiyo mapepo aliyeka madawa kwa gate wenye ulitoka, wenye ukanyaga mguu kitoka. Sasa ndugu yangu, inabidi utoe sadaka. Tufunge hiyo madhabahu ya uchawi ili uweze kurudi kuona hata wazazi wako. Na dadangu Chantel. Yep. Mungu amenionyesha kati nimekuwa naomba. Mungu akanionyesha kwamba katika ndoa yako hauna amani. Mume wako anatembea anaenda akizunguka huko na wanawake wengine huko hivyo anakuacha kwa nyumba. Na sasa Mungu, Roho Mungu anasema kwamba inabidi msimame na kitu ili tuweze kuomba, tufunge huyo mwanaume ili aweze kubaki katika ndoa yake. Umenielewa dada? Nimekuelewa. Ndio. Sasa ndugu yangu, inabidi sasa nikuombee sasa tena leo. Niombe. Sasa hiyo si nakumbuka nilikwambia ile nini ile sadaka ya kufunga ndoa. Uko unaendelea kutafuta, ukipata wewe nijulishe. Mimi niko tayari wakati wowote. Amen. Ndio ndugu yangu. Sasa ni afadhali wakati niwaombe. Alafu mimi niendelee kuendelea na safari yangu kwa sababu naenda hivi baadhi kwa ndugu Samson, niendange baadhi kanisani ndugu yangu. Amen. Ndio.
Oh, damu ya tiririka. Damu ya tiririka. Damu ya galibari. Hata sasa ya tiririka. Damu ya tiririka. Oh, damu ya tiririka. Damu ya galibari. Hata sasa ya tiririka. Yangu tapiga magoti niweze kuombea. Amen. Ili Mungu aweze kutenda jambo katika maisha yako. Amen. Baba katika jina la Yesu, yes. Nakuja mbele zako tena wakati mwingine, yes. Ninasema asante kwa ajili ya wakati huu. Baba ndugu yako amepiga magoti, yes. Anahitaji msaada kutoka kwako, yes. Anahitaji aweze kuombewa, yes. Mungu Baba kamsaidie, yeah. Yesu wangu kamuokoe, go. Baba kamupiganie, yes. Baba kamzunguke, yes. Yesu wangu mipango yake, yes. Naiweka mikononi mwako, yes. Baba kamsaidie, yes. Ulisema ya kwamba ninawapatia nguvu, yes. Ya kufukuza nyoka, yes. Na ngeri. Yesu msaidie, Sendia. Baba anakuhitaji, yes. Baba anakuhitaji, yes. Yesu msaidie, yeah. Kwa maana wewe ni Mungu, yes. Uweza kusaidia ndugu huyu, yes. Yesu kamuongoze, yes. Baba nasema ya kwamba, yes. Uweze kumupigania, yes. Mabebe ameshika, yes. Kama kwa mgongo, yes. Mabebe ameshika, yes. Kama kwa miguu, yes. Nasema ya kwamba, yes. Kamupiganie, yes. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Oh, amen. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Asante ndugu yangu. Roho Mungu anasema hata mtatumia viungo vyote vya mwili wenu ili kufukuza mapepo. Yes. Ndio. Sasa ndugu yangu. Kazi ya Mungu inafanyika kwa yani kwa namna yoyote ile. Mungu anasema kwamba jinsi mkono wako iko mtakatifu, ndivyo mwili wako pia uko mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa pastor, mimi nilikuwa naomba ya kwamba niweze kuchomoka, niweze kutembea kidogo, maana na sana hayo hainiruhusu. So pasta, kama uko na sadaka, naomba unisaidie pasta, niweze kuendenda hivi pia pasta, ili at least nikunywe maji ama soda njiani. Ndio pasta, ndio ndugu yangu. Oh, yes, yes, ndio ndio. Okay, asante sana. Amen. Asante sana ndugu yangu. Amen. Dada Chantel, pia wewe naomba unisaidie sadaka yako kidogo, ili Mungu pia akutendee kazi. Unajua Biblia inasema kwamba simama na mbegu hata ikue kidogo, Mungu ataweza kuguza ile mbegu na utabarikiwa. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Yes, yes, yes. Oh, yes. Yes, yes. Dadangu Chantel, kuli zako kidogo, ulikuwa unaweza hitaji maombi zaidi pale, hata kama ni nyumbani kwako, hata kama ni hapa pia, ama pia hata kama ni kanisani kwangu. Kama pia unaweza hitaji, unaweza hitaji kwanza maombi. Naweza hitaji maombi baba mchungaji. Ndio hasa ukihitaji maombi, leta kwanza sadaka yako. Chantel, leta kwanza sadaka yako. Asante sana. Asante kabisa. Mungu aweze kuwabariki, awabariki, awaongeze na awazidishie. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Sasa ndugu yangu, ndugu, bidi umeleta dada yako kanisani, niweze pia kumuombea na aweze kufunguliwa na aweze kubarikiwa. Amen, amen, amen. Ndio, ndio. Asante ndugu yangu. Yes. Wewe tutaonana siku nyingine. Amen. Asante ndugu. Asante sana ndugu. God bless you. Amen, amen, amen. May God bless you too. Amen. Thank you. You too. Baba mchungaji. Amen. Sende. Umhaji umuombe. Hapo nege mguu. Nakwambia maombi ni kali, huyu jiona mimi kama yeye. Leo ndo nimeamini kweli hiyo pastor wako. Hiyo pastor unaona mpaka ameona mpaka nyumbani, umeona? Mpaka nyumbani ameona hadi. Nakwambia mtumishi na ana moto. Ana moto. Lakini hata na mimi lazima tuone kwa baba mchungaji wangu. Ama nitamwalika aje hapa. Kitu kama hiyo. Mbona unataka kuenda penye yako? Lakini tutaenda, sio? Tutaenda, tutaenda. Lakini isipiku kutupati ni moto. Ni moto? Sinafaa pasa kwa moto, kwani uko na vitu gani unaficha ndo ya sikuwa moto. Kwanza mimi nataka kuwahi hivyo pole pole. Niende nione huko kwangu kuna kaa aje. Sawa, Chantel. Sawa, juu nimeacha mtu dei kiacha nikimbi kimbi haraka haraka. Sawa, sawa. Okay, sawa, Captain, tusonani, sawa? Sawa. Poa. Usalamiwa huko. Sawa. Hey, pasa 10k, any pasa pesa.
Hakuna mtumishi mwingine kama huyo. Yaani anaomba hapo kuna sito, anafanya tu sito na kwani achendanga. Achendanga baba wanje achendanga. Achendanga baba wanje achendanga. Achendanga baba wanje achendanga. Achendanga baba wanje. Eh basi tam. Eh wewe ulivula hizo na achendanga. Achendanga mlisala. Eh basta pesa yani tenike. God bless you so much. Baba anakuhitaji. Yes. Baba anakuhitaji. Yes. Yesu msaidie. Yeah. Kwa maana ni Mungu. Baba. Yes.